bidhaa zetu za Windhoek Lager na Windhoek Draft ni bidhaa za premium na bidhaa za kimataifa. Ndio maana tunaziita premium imports. Bia ya Windhoek inatengenezwa kwa kutumia malighafi asilia, maji safi, ngano na kimea maalum cha Windhoek. Ndio maana huwezi kupata hangover. Bia ya Windhoek Lager inatengenezwa kwa kutumia sheria ya Kijerumani, Rennesgebot. Hii inaitwa German Purity Law. Kama hujawahi kuonja bia hii, tafadhali jiunge na mabilioni ya Waafrika wanaokunywa bia hii. Ndio maana tunaita Africa's World Class Beer. Bidhaa hizi za Windhoek zinasambazwa hapa nchini Tanzania na kampuni ya Vivo Beer Wines and Spirits Limited. Ofisi zetu zinapatikana jengo la Arcade, Mwai Kibaki Road. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Keep it 100%, keep it pure, keep it real with Windhoek.